Mwanangu, tunu yangu. Katika dunia ambayo si kila ndoto hutimia na si kila upendo hudumu, kuna simulizi ya mama mmoja jasiri aliyechagua kupambana badala ya kukata tamaa. Hii ni hadithi ya Amina, mwanamke aliyebeba maumivu makubwa moyoni, lakini hakuwahi kuacha kupenda. Upendo wake wote aliuelekeza kwa mtoto wake wa kiume, Baraka, ambaye kwake alikuwa zaidi ya mtoto, alikuwa tumaini, nguvu na sababu ya kuendelea kuishi. Miaka michache iliyopita, maisha ya Amina yalibadilika ghafla. Mwanaume aliyemwamini na kumpa moyo wake wote alimwacha bila huruma wakati akiwa mjamzito. Aliondoka bila kuaga wala kuangalia nyuma, akimwacha Amina akiwa na maumivu, hofu na mzigo wa maisha mapya aliyokuwa nayo tumboni. Usiku ule ulikuwa mrefu na wenye machozi mengi. Lakini katikati ya huzuni yake, Amina aliweka mkono tumboni mwake na kusema kwa sauti ya utulivu iliyojaa ujasiri, "Sitokuacha mwanangu, nitapambana kwa ajili yako." Miezi ilipita na siku ya kujifungua ilipowadia, maumivu yalikuwa makali, lakini furaha ilizidi uchungu. Alipombeba mtoto wake mikononi kwa mara ya kwanza, alihisi upendo ambao hakuwa amewahi kuuhisi hapo awali. Alimpa jina Baraka, akiamini kuwa mtoto huyo alikuwa zawadi kutoka kwa Mungu, mwanga katika giza la maisha yake. Kuanzia hapo, maisha yakawa ni mapambano ya kila siku. Amina alifanya kazi ndogo ndogo, hasa kuuza matunda barabarani, ili waweze kupata chakula na mahitaji ya msingi. Hakujali jua kali wala uchovu uliomlemea mwilini. Kila alipomtazama Baraka, alipata nguvu mpya ya kusonga mbele. Usiku ulipofika, alimlaza mtoto wake kwenye kitanda kidogo na kumwimbia nyimbo za upendo. Ndani ya moyo wake, aliota ndoto kwamba siku moja Baraka angekuwa na maisha bora zaidi kuliko yake. Miaka ilivyopita, Baraka alianza kukua. Kicheko chake kilijaza uwanja mdogo mbele ya nyumba yao, na kila alipocheka, moyo wa Amina ulijaa furaha isiyoelezeka. Hata hivyo, kadri alivyokuwa, ndivyo alianza kuuliza maswali ambayo Amina alihofia siku moja yangekuja. Siku moja, akiwa amekaa karibu na mama yake, Baraka aliuliza kwa sauti ya upole lakini yenye uzito, "Mama, baba yangu yuko wapi?" Swali lile lilimchoma Amina moyoni. Kwa muda alibaki kimya, akitafuta maneno sahihi. Hakuwa tayari kumwambia ukweli wote, lakini hakutaka pia kumwacha na maumivu. Alimvuta karibu, akamkumbatia kwa nguvu na kusema kwa upole, "Mimi niko hapa kwa ajili yako mwanangu." Ingawa halikuwa jibu kamili, lilikuwa jibu la upendo wa kweli. Siku chache baadaye, Amina alimpeleka Baraka shule kwa mara ya kwanza. Alimshika mkono kwa upendo mkubwa, macho yake yakiwa yamejaa matumaini. Aliamini kuwa elimu ingemfungulia mwanawe milango ambayo yeye hakuwahi kupata. Darasani, Baraka alikuwa mtoto mwenye ndoto kubwa. Alipenda kuchora na mara nyingi alichora picha ya nyumba kubwa yenye familia yenye furaha. Ndani ya moyo wake, alitamani kuwa na kile ambacho hakuwahi kuwa nacho. Lakini maisha hayakuwa rahisi hata shuleni. Watoto wengine walimcheka kwa sababu hakuwa na baba. Maneno yao yalimuumiza sana, na siku moja alirudi nyumbani akiwa na machozi machoni. Alipofika, alimkimbilia mama yake na kujificha kifuani mwake. Amina alimkumbatia kwa nguvu, akimfariji kwa upendo wote aliokuwa nao. Katika kumbatio hilo, Baraka alipata kitu ambacho dunia haingeweza kumpa: usalama, faraja na upendo wa kweli. Na kwa Amina, kila siku ilikuwa ni ushahidi kwamba licha ya changamoto zote, alikuwa akitimiza ahadi aliyojipa siku ile ya giza, kumlea mwanawe kwa moyo wote.